Mimi sio mtu, nilizaliwa na mnyama. Asili yangu mimi ni mnyama. Nikwambie ni kwa nini mimi ni mnyama? Na ndio maana hata Yesu wakati amekufa walisema haitawezekana hiyo Kristo kutengeneza historia yake nyingine. Wayahudi wakasema hajafuka, wanafunzi wamemuiba ili kuhubiri habari ya Kristo. Kwa wakatengeneza wanasema wateolojia, wakatengeneza Yesu wa teolojia wa historia, sio Yesu mwokozi wa wanadamu. Na mpaka sasa hivi kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanatengeneza historia ya Yesu, sio Yesu yule. Wanajaribu kubadilisha vitabu na vitabu kumwelezea Yesu kwa namna nyingine ili kupoteza ushahidi wa Yesu Kristo mwokozi. Ndio maana wewe ukitafuta kwenye nchi nyingi za watu ambao wamemkana Yesu, hawezi kumzungumzia Yesu. Ila Yesu unakuta anasema Yesu ni mtu. Ile kuisikia hii. Yesu ni mtu. Ni kweli. Huyu kwanza alizaliwa huko. Miaka mingi alikuwepo tu. Huu ni mzimu uliotokea. Mahali nilikuwa nasoma. Ile Bwana anasema ni fulani wanaamini kwa ni leo wanaamini Yesu hakuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Sasa alizaliwa kwenye chini ya mti wa mtende. Sasa kwa najaribu kuangalia, naona ndio humo kwamba wanatengeneza historia zao. Yaani inaitwa teolojia. Historia, kutengeneza historia ya mtu, kubadilisha. Ni sawasawa mimi hapa naweza nikasema mimi sio mtu. Ila mimi nilipotokea nilizaliwa na mnyama. Ila baba yangu ni mtu. Asili yangu mimi ni mnyama. Nikwambie ni kwa nini mimi ni mnyama? Nina nywele kama za swala. Moja, siogopi jua. Ninaishi juani. Nikikaa kwenye kivuli nasikia baridi. Je, wewe mwanadamu uko hivyo? Najibu hapana. Hapana. Basi mimi sio mtu. Ili ukiniangalia na viungo mimi ni mtu. Sasa kuondoa huu halisia bila viashiria inawezekana? Haiwezekani. Ndio maana kwa historia ya Yesu historia yake kila wakati inapotezwa. Ndio maana wakati mwingine nikapata swali nikasema, nilikuwa nana nikamwambia Yesu tunayemwabudu huenda sio yule mwokozi wa maisha yetu. Ila Yesu ametengenezwa kwa historia, wakabadilisha katika yetu. Sio watu wamebadilisha mfumo tu. Baadaye Yesu anamuita yetu. Sasa ni rafuzi hao wana lugha yao. Kwa hiyo wameweka T ili kwamba kufanyaje? Kuboresha. Alafu wakimsoma huyo yetu, historia yake sio sawa na Yesu mwokozi. Ili kumuondoa kuitwa mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu aliwauliza swali Mafarisayo. Farisayo aliuliza swali. Kaambia, ninyi mwajua Kristo anatoka wapi? Kwenye vitabu vyenu vya kumbukumbu za Torati. Wao wenyewe akajibu tu kwamba Yesu Bwana, hiyo Kristo imeandikwa tazaliwa kwenye anasema atazaliwa, ataitwa mwana wa nani? Kwa sababu atazaliwa katika nyumba ya nini? Kifalme. Sasa Yesu anazaliwa kwa Yusufu. Na yeye kwenye ukitafuta kwenye ukoo, na yeye huko kwa Daudi. Umetoka kwenye koo lile la Daudi, Yusufu. Sasa Yesu anazaliwa kwenye familia ya mfalme Daudi. Kwa anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Yesu ndio anawauliza, hiyo Kristo aliandikwa atazaliwa wapi? Atazaliwa na ataitwa mwana wa nani? Wa Daudi. Sasa sikilizeni, Daudi anasema, Bwana wa Bwana wangu alisema ya kwamba ataniketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana wa Bwana wangu. Huyo Bwana ni nani? Si ndio Kristo? Kwa Kristo awe mwana
wa Daudi, wakati Daudi anamuita ni Bwana. Biblia inasema wote wakanyamaza, wakarudi nyuma, hawakuhoji tena. Kwa akajikuta Yesu sio mwana wa nani? Wa Daudi. Yesu ni Bwana Mungu. Hilo swali ndio lilitikisa na wengi. Kwa sababu ya swali hilo, Mafarisayo, wasomaji, wanasheria na watu waliosomea habari ya Torati na mambo ya imani walitaka kumkataa Yesu. Ila kwa swali hilo wakaondoka wenyewe wasomi. Daudi mwenyewe anakiri Bwana ni Bwana wa bwana wake. Sasa kama Bwana ni Bwana wa bwana wake, sasa huyu Bwana ataitwa Bwana wa nani? Ataitwa Bwana wa nani? Alafu Daudi, yani mtoto wako wewe aanze kukuita mwanangu. Siku nyingine tunasikia, usikii kama watu wanabadilisha majina. Mama anaitwa Bi Mkubwa. Unajua kulisikia? Sikia sana. Yani mama wako anaitwa yule Bi Mkubwa. Bi Mkubwa yule. Bi Mkubwa wako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mzee naye anaitwa Dingi. Huyu ndo Dingi. Mnyama yule mdudu anayekokotaga mavi. Kinatengeneza mavi yanakuwa ya duara ya mroni. Ndio kidingi. Kinaviringisha hivi ndio kidingi, anaita kidingi. Kwa mzee Dingi. Ndio wamekuwa. Kujisaidia na kwa Dingi anafanyishwa kama mizigo ya maji. Mambo ya ajabu sana. Dunia inabadilika, inaenda mbali. Na tusipoangalia sisi ambao tunajua ukweli, tukaamua kuzungumza ule ukweli kwamba Kristo ni nani, Yesu anapotea sio mbaya. Unabaki kama unabii kwamba alikuwepo Yesu, lakini anapotea. Wanabaki wazee wetu ndio wanahangaika na vijana wa sasa. Yuko Yesu Mwokozi, ambia mbona Yesu mwenyewe wakati anaondoka anasema watatokea manabii wa uongo, watawadanganya wengi, ikiwezekana hata wale wateule. Wale wanaomjua Mungu kabisa wanaonekana wako vizuri, na wao njia hiyo hiyo watajikuta wameelekea huko. Wamezama huko. Wameunga tena. Shawi bwana alikuwa yani mtu yuko vizuri anaamua kuanzisha kanisa lake, anafungua kanisa kimasilahi, sio kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa akiletewa chochote kwamba tangaza ushoga, yuko tayari. Tangaza Yesu ni yetu, anasema yetu. Tangaza Yesu ni Yasu, anasema Yasu. Yasu. Haleluya, katika jina la Yasu. Huyo ni atakuwa ni Yesu yule kweli. Maanake mayesu watatokea. Sasa kwa sababu mayesu wapo. Yesu yupo huyu. Yaani sasa sana kusema yupo Mungu na miungu. Naona kuna mmoja alikuja akatokea nyuma Yesu akaitwa Bari Yesu. Bari Yesu. Nikisema Bari Yesu maana ni Baali Yesu. Yaani Mungu Baali anaitwa nani? Yesu. Watu akajikuta tayari wanamwamini sana. Uchawi haukuanza zamani. Uchawi haukuanza zamani. Hii ni habari. Yaani ndio kweli. Uchawi haukuanza zamani. Kwa hiyo nafikiri uchawi ulianza zamani. Uchawi ulianza sio zamani, bali ulianza kwenye uumbaji. Uumbaji ni zamani? Hapana. Zamani ni kitu ambacho kimetengenezeka baada ya mwanadamu kuumbwa. Lakini Mungu anaanza kuumba uchawi, mwanadamu hajatokea. Ule uchawi anaweka ndani ya moyo wa Mungu. Shetani naye kwa kujua vitu vibaya ndio akasimamia agenda zote za nini? Sa mambo mabaya ambayo wanadamu wanayatenda. Kwa hiyo uchawi kwa mwanadamu sio zamani. Sio kwa mwanadamu, umemtangulia, lakini si kwamba anaweza kauhistoria ulianzaje na historia. Mwanadamu hana historia ya uchawi.
kwamba kuna mtu alitengeneza uchawi, aliyevumbua uchawi ni fulani. Mimi nani? Haipo. Hamna historia ya uchawi. Wewe zungumza kama unakumbuka kwamba kama vile anasema aliyegundua moto ni fulani. Aliyefanya. Yaani mtu anagundua moto huko lakini anasema ni mgunduzi, ni sawa. Sasa aliyegundua uchawi ni nani? Kwamba sasa huu ndio unaitwa uchawi. Huu ndio unaitwa uchawi. Na kwa sababu tukizungumza zamani, maana tunazungumzia historia ya babu zetu walivyoanzisha uchawi wakaanza kuutumia. Lakini kama ulianza kabla ya wazazi wetu hata hawajaumba, hii inaitwa zamani kweli? Ni vitu ambavyo vilikuwepo asilia. Sasa useme hivi eti Mungu aliyazaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka wa 7 na kabla ya Mungu kuwepo ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa lazima tu kubali kwamba uchawi kwanza zamani. Kuna maana hata Yesu anakuja anahubiri habari ya wokovu, lakini alikuta dini za Wayahudi wanaendelea kumwabudu Mungu, ijapokuwa alikuwa anaenda vya ovyo ovyo, lakini Mungu alikuwa anawakubali hivyo hivyo. Kuna sheria zilikuwepo na nini, mtu akifanya hivi anaua, akifanya hivi sheria zikawepo, sheria nyingi. Kwenye Walawi ndio unakuta sheria za Mungu ambazo zilitoa kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya dunia, watambue namna ya kuishi, protocol za kuishi. Usile nguruwe, usile nini, usile hiki, usile hiki. Anavitoa vile vitu. Yesu anavikuta watu wanamwabudu Mungu. Kwa kumwabudu Mungu kutokea tangu Mungu anamuumba mwanadamu. Yaani kile kiumbe kukiumba tu, amekiumba kusudi ni kuabudu. Kwa kuabudu, hata kama watu wangepoteza ushahidi wa Yesu na nini, watu hawataacha kumwabudu Yesu hata kama wanamuita yetu. Kwa sababu kuna watu watakapomtaja Yesu atawatokea kuwafundisha kwenye maono. Mimi sio yetu, mimi ni Yesu. Ili kusudi lake liendelee. Kwa sababu Mungu hawezi kufifizwa. Akipungua anakuwa anatafuta nafasi ya kuingia. Kwa kwenye sheria za Mungu na sehemu watu wasiendelee. Yes. Kuna Kristo anakuwa. Kuna wanyama wengi walikataliwa. Hata ukiangalia kwenye Agano Jipya. Petro. Wakati Yesu Petro wakati anaingia kwenye maono, ametoka kwenye maono ya muda kadhaa. Wakati jioni anataka kufungua, anasikia njaa kali na nusu ya kufa. Mungu alimletea vyakula, akashusha katika ile maono nguruwe, kundi, sijui samaki, kamare, nini, sungura. Akamwambia hivyo vyote nimekupa chaji. Umenipa najisi hivyo. Tumezuiliwa tusifanye, usile. Kwenye maono yake akawaambia mimi kama Mungu usikiite kitu chochote kuwa ni najisi kilichoumbwa na Mungu. Hapo sasa Agano la Jipya linatengenezwa. Yesu naye anakuja kufundisha kwenye habari ya vyakula kureni. Anamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako wanawi mpaka huku kwenye viiko? Wananao mpaka huku. Wanakula bila kunawa wanafunzi wako, na unajiita mwana wa Mungu. Mwana gani wa Mungu ambaye hawezi kutimiza sheria na torati za Mungu? Yeye mwana wa Adamu amekuja kufanya kutimiliza torati, sio kuiondoa. Anarekebisha, anaitengeneza ili ikae sawa sawa. Palipo na makosa. Na hicho ndicho ambacho mpaka sasa hivi wengi hawajaokoka. Watu ambao hawali nguruwe, hawali sijui kumbikumbi, hawali sijui swara, hawali, yani hao watu hawajaokoka. Kama ukila kikaingia vizuri, hicho ni halali. Kibaya Yesu anasema kile kimtokacho mtu ndicho mbaya. Maneno mabaya. Kama unakula vinaenda kula, mwili utanenepa tu, mafuta yatanawiri, utanenepa tu. Mwenye atamani kunenepa, ndokosa toka swali. Ndokosa kaswa. Kale kwa mujibu wa Biblia, nisoma kwenye Timotheo ya kwanza sura ya 3.
sijakosea pale, anasema kwamba kitu chochote kikiwa na Mungu usikite najisi, kikipokelewa kwa shukrani na kukiombea kwa jina la Bwana kimetakaswa. Ambacho hatuwezi kula ni kitu chenye sumu. Nyoka lazima mamba ndio nyoka wale vitu vyenye sumu. Kama hujui maandalizi yake ya kukiandaa, acha. Kama nyoka unaweza ukaichukua ukaipika, ukamwaga maji, ukapika, ukamwaga maji, ukaonja usife. Huo ndio utaratibu wa kula nyoka. Uyoga. Yes, unakula. Kwani si kuna uyoga? Yes, vizuri sana. Uyoga wenye sumu wanapika, wanamwaga maji. Wanapika tena, wanamwaga maji. Baadaye wanachukua uyoga wanaanika. Kesho ni chakula. Unakauka kabisa, kisha kauka. Wanaunga kwenye mboga wanakula. Lakini wewe nenda ufakamie sasa. Unakufa. Unasikia familia fulani imekufa imekula uyoga, hujawahi kusikia. Kile kitu ni najisi, hakitaki kwenye jamii. Na mpaka serikali yenyewe inapiga vita. Angalieni. Sio mnaingia msituni kutafuta uyoga msio ujua. Wakati wa uyoga taarifa zinapita jamii. Angalieni, huu ni wakati msimu wa sumu zinatembea. Yaani kama ulikuwa hujapata kukuroga. Unajiroga mwenyewe. Unajiroga mwenyewe kabisa.